na nilikuwa mgonjwa kabisa. Yaani ile yanya singeweza toka kwa nyumba. Tumbo ilikuwa inaniuma, mgongo. Nasikia mgongo ndio inatoka. Natambaa saa zingine. Nikakuja tu. Huyo madamu aliniintroduce kukuja huko. Nikamwambia mami niko mgonjwa kabisa siwezi. Akaniambia wewe nenda fika pale. Kufika meeting ya kwanza tulikuwa saidira. Nikaingia, nikauliza hii ni nini nimeitiwa. Nikampigia simu nikamuuliza kwani hapa ni wapi umeniita wewe? Yaani unaniambia nikuje kukaa kusikiza vitu na sielewi ni nini na niko mgonjwa. Atikaa hapo, nenda ujinunue pengine ukunywe maji, ukae hapo. Mimi nikakuja, baadaye nilienda kanua pengine na nilitoa mtoto kwa naye. Kufika vile wanaendelea kufundisha, nikasikia kuhusu hii dawa. Nikampigia nikamuuliza, na sasa venye niko mgonjwa hivi, sija register. Nimesikia dawa itanisaidia, nitafanya aje? Nataka kurejesta lakini pesa yangu itatoka kesho kutwa. Aliniambia kuna madam hapa ako na dawa anaweza kukupatia kama utarejesta unirudishie. Nikamwambia ameenda. Ilikuwa masaa kama saa hii meeting imeisha na ako Kayole. Nikapanda gari. Nikaenda hadi Kayole. Nikachukua product box moja kwake. Akanipea. Nikakuja usiku, nikafika kwa nyumba saa 4. Na curfew, askari wakanipata, nikamwambia ninatoka usi dawa ndio hii. Wakanianza nikaingia kwa nyumba. Hii dawa nikatumia venye aliniambia. Hiyo saa nilikunywa dawa hivi saa chati moja, nikasikia nimekuwa mzima. Nikaamua kesho yake nikachukua pesa ya mshwari, nikaomba loan. Nikaambia sitakosa kurejesta. Nikarejesta. Nikapewa dawa zangu ngapi? Mbili. Nikaenda nikaambia msana wangu, hizi dawa tutakunywa moja na tutauza moja. Na niliuza hiyo moja na 7,000. Wow. Baada ya kuuza dawa moja, nikaendelea kukuja kwa meeting. Nikachukua flyers, nikapeana pale nje. Naitisha dawa na sina. Kuna mwenye alinipea dawa yake moja, nikampatia pesa. Nimeuza leo 7,000. Sai. Sio lini. Nimetumiwa pesa 7,000. Ndio hivi. Na nimepeana packet of Wow. Wow. So unasikia aje? So maumivu hakuna? Hakuna. Hakuna maumivu. Maumivu hata. Wow. So thank you.